Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema. Asante kwa vile umetuongoza, umetuwezesha kukuabudu kwa sifa na hata kwa mali ambazo umetupa. Kwa hivyo tungependa kuzipokea zaka kutoka kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tukiomba kwamba kadri ya neno lako, kwamba wakati tunatoa zaka zetu utatufukia dundu na wanyama na vitu zote ambazo zinaleta uharibifu. Asante kwa sadaka ambazo tumetoa kwa ajili ya mapenzi yetu kwako, na tunaomba siku ya leo wewe utasipokea ziwe manukato mazuri katika nyumba yako. Tunapoingia katika kulisikia neno lako, tunaomba mfalme wa falme kwamba utatubariki, utatufunza, utanena nasi na utatuongoza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi. Kwanza kabisa ningependa niwalete salamu kutoka region za Kinangop na Nyeri, mahali ambapo nimekuwa nimesafiri. Nimekutana na watu wa Mungu wengi kule na wanasema niwalete salamu zao. Ingawaje wengine hawajui, bado wanasema salimia kanisa. Hata asubuhi ya leo kuna wale wanatuma ujumbe kusema salimia kanisa. Na ni vizuri. Hiyo ndio hali ya ushirika watu wa Mungu. Kwa hivyo ningependa niingie katika somo la siku ya leo ambalo nitaendelea kuzungumzia kuhusu ujirani mwema, ambaye imekuwa ni manda yetu. Ujirani mwema ambaye imekuwa ni manda yetu kwa muda ndio ninazungumzia asubuhi ya leo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote. Na ujirani mwema imekuwa somo letu la muda mrefu ambalo tutazungumzia asubuhi hii ya leo. Hiyo ndio Kinangop region, ama hapo ndipo mahali ambapo tumekuwa katika wiki hii. Tumekuwa na Theophilus na tumebarikiwa sana. Nimefurahia kutembea na Theophilus na nimeendelea kumjua kidogo. Mnaposafiri na mtu unamjua hata mahali ambapo haukuwa mnamjua vizuri. Nimejua yeye ni mtu anayekaa chini usiku sana na kuamka akiwa amechelewa, na ni mtu ambaye hapendi kula kwa sababu kazi inamshika sana. Fadhali afanye kazi badala ya chakula. Na nimemjua kwa njia nyingi. Na tukifika wakati wa kucheza vyombo na huduma, anasahau kamera ile iliyompeleka. Anajikuta pale kwa vyombo. Sasa nimejua mengi kuhusu huyu kijana na ni vizuri. Sasa niko na jambo la kuambia mke wake mtarajiwa. Kwa hivyo sasa hawa ni wachungaji kutoka kule Kinangop, na hapa ndipo tuliweza kumalizia. Hawako wote. Hii picha tuliweza kuchukua tukiwa pale Mukungi wakati tulikuwa tunamaliza ibada siku ya mwisho. Overseer wa kule ndiye alitualika, anaitwa Reverend Stephen Kemiti, na alitualika kwa sababu ako na moyo wa kuona wachungaji wake wakibarikiwa. Na yeye aliona kwamba kuna aina ya baraka ambazo zilikuwa zimebakia kwa sababu hawakuwa wamekaa pamoja na askofu wao ili waweze kubarikiwa na waweze kuwa pamoja. Na tulipokuwa mahali hapa tulisunguka kila kanisa, hakuna kanisa hata moja ambalo hatujafika, na tukaingia katika miji yetu ya watoto mayatima ambaye ni miwili. Kuna Tumaini na kuna ile ingine ya Rema, mahali Becky alienda. Tumaini ni mahali Sam na Rosemary wako, na pia hawa wanatuma salamu. Tulipokuwa tukizunguka kule, tulikuwa na muda wachungaji hawa kuzungumza vile wachungaji hupenda kuzungumza wakati wako pamoja. Na ikawa wengi wao wakati tunasafiri tukizungumza wanasema, mmoja akasema kwamba mimi washirika wangu wananipenda sana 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 sana, na kila mwezi wananitembelea kama mchungaji. Kuna ile siku ya kutembelea mchungaji. Kasema na mimi hufurahi sana kwa sababu hata zile message wananiandikia za kusema vile wananipenda na vile wananiombea, na inaonekana ni mwingine. Akamuuliza, na hiyo unaona kama inatoka ndani ya moyo ama ni kusema tu wanasema? Akasema mimi naona inatoka ndani ya moyo kwa sababu wananiandikia, wananiambia wananipenda, na pia wananitembelea na wananiambia kila wakati kwamba wananipenda. Lakini mchungaji mmoja akasema jambo ambalo sitalisahau kwa muda. Akasema wewe unasema umebariki, umetembelewa kila siku. Ningeomba kama mimi naweza tembelewa hata siku moja.
ama niambiwe jambo moja tu kwamba ninapendwa. Sikiliza vile Francis anasema, nyinyi mnasema vile mnapendwa na washirika wenu na vile mnatembelewa na mara nyingi mnaambiwa mnapendwa mara nyingi. Mimi ningeliomba kama ninaweza tembelewa siku moja ama niambiwe tu at least once niambiwe kwamba ninapendwa. Sijui kama tuko pamoja. Tuko na wachungaji karibu 11 wote wanasema, si wote, kadhaa wanasema vile wanaambiwa na washirika wao wanapendwa, wanasema vile wanatembelewa, wanaletewa maziwa, wanaletewa mayai, lakini mmoja wao anasema ningeomba kama at least siku moja mmoja aniambie hata mara moja tu aseme kwamba wananipenda. Sijui ni jambo gani linakuja katika mawazo yako asubuhi ya leo. Kama mchungaji wako angekuwa Dear Francis ambaye anasema angarau mara moja, mtu mmoja mara moja aniambie ananipenda. Wacha hawa wengi ambao wanakuambia mara nyingi, angarau mmoja aniambie. Na nilipokuwa nikiwaza hiyo nikafikiria kwamba ni jambo ambalo ni la kuhusunisha sana. Na sijui kama kati yetu kuna wachungaji kama hawa ambao wanasema hata mara moja tu natamani mtu kwenye kanisa langu angeniambia ananipenda. Sijui kama wewe mshirika, kama umewahi kuambia mchungaji wako unampenda, kama umewahi kumuonyesha huo upendo, ama yeye anasema kama Francis angarau once, mara moja, mshirika mmoja, mtu mmoja aniambie ananipenda. Wakristo wote wameitwa kutii na wameitwa kuheshimiana. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kuheshimiana, ni maisha ya kuheshimiana, na ni maisha ya kutii na kuheshimiana mtu mmoja kwa mwingine. Lakini tunapoongea kuhusu uchungaji, hapo tunapelekwa zaidi, ama neno la Mungu linatufunza zaidi. Walumi 12 mstari wa 10 inasema, pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo wa kidugu, waheshimuni wengine kuliko mnavyojiheshimu wenyewe. Sasa hiyo ni jukumu la Mkristo kwa Mkristo mwingine, jukumu la Mkristo kwa Mkristo mwingine. Hata kama sio wa kabila lako, hata kama sio wa rangi yako, hata kama sio wa hali ya kiuchumi yako, kupendana mtu kwa mwingine kwa upendo na kuheshimiana, hiyo ni jukumu la Ukristo. Lakini tunapofika kuingia kwa ushungaji, Mungu angependa tuweze kuliondoa hali kama ile ambayo iko na mchungaji Francis ya kusema kwamba natamani mtu yeyote kanisani langu ageniambia ananipenda. Kwa nini? Kwa sababu hali ya washirika na mchungaji wao kupendana inaenda hatua ya juu zaidi, hatua ya juu zaidi kuliko ile ambaye tunazungumzia juu yake kwa mshirika mtu na mwingine. Samahani, naona maandishi ni madogo sana. Tutajaribu kuitengeneza kwa wale ambao wataweza kuhudhuria ibada ya Kiingereza ili tuweze kuona vizuri. Kunayo makundi mawili ya watu wafaao kuheshimiwa: wazazi na wachungaji. Sio kusema ni hawa tu, lakini unajua kuna baraka zinakuja kwa ajili ya mambo mengi tofauti. Na mimi nimewasugumzia na nimewafunza beleni umuhimu wa kutii wazazi wenu. Hata uwe mzee kama mimi, neno la Mungu linatarajia utaheshimu na utatii wazazi wako, utawatii na kuishi na wao kwa njia ambayo inaweza kukuletea baraka. Na hiyo iko katika Waefeso 1, Efeso 6 mstari wa kwanza na wa pili. Sisugumzii hiyo kwa sababu nimetumia muda mrefu kuwafunza jinsi ya kupokea baraka zenu kutokana na wazazi wenu, wazazi wa kiroho, wazazi wa kidunia hii kibiolojia. Hiyo sisugumzii. Sababu ya kuiguzia ni kwa sababu manda yetu bado ni ujirani mwema, kwa sababu kuna baraka ambazo hatuwezi pata kwa njia zingine, kwa njia nyingine yote, ila kwa kuwa majirani wema. Hata hivyo, wachungaji wanafaa waheshimiwe zaidi
Na hapo ndio niko siku ya leo kwa sababu nasugumzia kuhusu hii hali ya kuheshimu wachungaji na kuishi na wao kwa njia ambayo inaweza kukuletea baraka. Neno la Mungu linasema litatuongoza katika Wathesalonike wa kwanza 5. Hiyo ndio neno ambalo tutajifunza, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 12 na 13. Na neno la Mungu linasema hivi katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 12 hadi 13. Sasa tunawaomba ndugu wapendwa, mwaheshimu wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu, ambao wana miaka juu yenu katika Bwana, na ambao wanawaonya. Hili ni neno la Mungu na ni neno ambalo linalo tuzungumzia. Tuwaheshimu wachungaji, watu ambao wako juu yetu. Wacha niisome yote kwa Biblia ya Kiswahili ili tuweze kuwa pamoja. Wathesalonike 5 mstari ni wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, Wathesalonike 5 mstari wa 12: lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaburisha kwa ajili wao, wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni. Huyo ni mstari wa 12. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha. Ningependa tuweze kulishika hilo neno vizuri. Watu ambao wanajitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni. Hawa muweze kuwatabua na muweze kuwaheshimu. Mstari wa 13 unasema, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa nyinyi. Hili ndilo neno la Mungu. Kuna amani na baraka zinazotokana na vile ambavyo tunaishi na washugaji wetu, na vile ambavyo tunaishi na wale watu ambao wako juu yetu, ambao Mungu amepea mamlaka katika kazi yake. Kuna baraka tunaweza tafuta tujitafutie kwa njia mbalimbali. Kuna baraka tunaweza jitafutia kulingana na vile tunaishi na wao. Na leo mimi nasungumzia kuhusu hiyo hali ya kuwaheshimu. Hiyo hali ambayo Biblia inaongea kuhusu kusimama na wao ama kuwaheshimu wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Neno la Kiingereza ni honor, na hilo ndilo tunazungumzia. Honor those who get tired, who struggle. Kiswahili inaongea kuhusu kitu tofauti, lakini tunaongea kuhusu honoring ama kuwaheshimu na kutabua wale ambao wako juu ya maisha yenu. Na hiyo ni jambo moja ambalo ni la muhimu sana, ambalo litatuletea baraka ambazo hatuwezi pata kwa njia nyingine, ila hiyo hali ya kuishi na wao kwa njia ya heshima, kwa njia ambaye Mungu angependa tuishi na wao. Wapeni heshima kubwa na kuwapenda kwa ajili ya kazi yao. Wapeni heshima kubwa na kuwapenda kwa ajili ya kazi yao, ili na nyinyi muweze kuishi kwa amani kati yenu. Muishi na amani kati yenu. Na kuna baraka zingine ambazo hazitaweza kupatikana kwa njia nyingine yoyote, ila tu kwa njia ya kuishi na wachungaji ama kuishi na watu ambao wako chini yenu kulingana na vile Mungu amepanga. Sijui wewe uhusiano wako uko namna gani na wachungaji. Ni uhusiano wa heshima, na ni sio heshima tu, kwa sababu tunastahili kuwa na kuishi na heshima na kila mshirika, mtu na mwingine. Lakini tunapofika katika uhusiano wetu na wachungaji wetu, Biblia inaongea kuhusu heshima kubwa. Kiingereza ndio inaitoa zaidi, lakini heshima kubwa ya tofauti zaidi, kwa sababu tukionyesha hiyo heshima kwa njia ya kuwapenda kwa ajili ya kazi yao,
basi kuna baraka ambazo zinatokana na hiyo hali. Na tusipoishi hivyo, kuna baraka ambazo tunaweza kuzikosa kwa ajili ya hiyo kuishi hivyo. Sio kwa sababu wa umri wao au karama zao za kiroho. Hauheshimu mchungaji kwa sababu ni mzee kukuliko ama ako na umri ulio juu yako. Kwa mfano hapa kanisani kwetu tuna mchungaji kama waidhaji ambao ni kijana mdogo. Hatuwezi kukosa kumheshimu kwa sababu ni kijana mdogo. Ama tuone kama kwamba yeye hana hiyo haja ya kuheshimiwa. Neno la Mungu linazungumzia kuhusu kuheshimu kwa sababu ya kazi yao, kwa sababu ya mwito wao, kwa sababu ya mafuta iliyo juu ya maisha yao, kwa sababu ya mwito ambaye Mungu amewaita. Kwa hivyo hatuheshimiani kwa sababu ya umri. Kama ni umri, basi itakuwa heshima yetu haitokani na uungu, bali inatokana na mira. Kwa sababu katika mira na desturi zetu, huko ndipo tunaheshimu wale ambao wako juu yetu kimiaka. Lakini kwa Biblia, mtu ambaye ameitwa na anajitaabisha, neno la Mungu linasema wale ambao wanajitaabisha kwa ajili yenu na wale ambao wanasimama nanyi katika Bwana. Hiyo ndio sababu ya kusimama na kuheshimu wachungaji na kuwapenda na wale ambao wako juu yenu. Sasa tujiulize hili neno. Mbona wachungaji hawaheshimiwi? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya mila na desturi. Kwa sababu mila zetu na desturi zinatufunza kuheshimu wale ambao wako na hiki na kile. Wale ambao wako na hiki juu zaidi yetu na kile kingine. Sasa hiyo ni mila na desturi. Hata ya watu ambao hawajaokoka. Ukitembea mahali uwe uko na gari nzuri, hata kama wewe ni mwizi, watu watakuheshimu na watakupenda. Ukitembea mahali kwingine uwe umesoma na uko na degree, hata kama wewe umeua mtu, watu watakuogopa kwa sababu ya masomo. Hiyo ni hali ya mila na desturi. Lakini hiyo ndio inaleta shida. Unakuta watu wengine wanaleta hizo mila na desturi kwa nyumba ya Mungu. Unaangalia mchungaji, unampima na degree zake, unaona zako ziko bado juu. Unamwangalia na kazi unayofanya na mali ulio nayo na nyumba ambayo unaishi na mambo mengine ambayo uliona, unaona wewe uko mbele. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anatarajia kama utaingia na uketi chini ya mchungaji, umtabue na umheshimu na umpende, awe amesoma, awe hajasoma, awe ni mdogo kama waidhaje, awe ni mzee kama mimi, awe ni mama, awe ni nani, kama umeamua kuketi chini ya mafuta yake. Na kama umeamini na umekubali kufunzwa na yeye, baraka zako zitakujia kupitia heshima na upendo wako. Hallelujah. Najua hamfurahii haya mafunzo sana, kwa sababu mara nyingi yanafunzwa wakati ambapo kuna shida. Hakuna shida iko. Hapa hakuna shida. Na hiyo ndio shida ile kubwa ambaye inatufanya tukose kufanya hivyo, kwa sababu wakati inaanza kufundishwa unasema, nani amefanya nini? Nani yako na shida gani? Na hiyo ndio inafanya tukose baraka. Kwa sababu hatufunzi, kwa sababu tukianza kufunza mtu atafikiria ni shida ipo. Basi watu wanakaa bila kujua. Kwa hivyo sababu ya pili inawafanya wachungaji wasiheshimiwe ni kwa sababu ya kutojua neno la Mungu. Hawajui kuna baraka ambazo zinatokana na jinsi ambavyo tunaishi na wale ambao ni wachungaji kati yetu. Washirika wa kanisa hawajui, na pia tu haheshimu vijana kama hao ambao wanajitaabisha kwa ajili yetu. Hiyo hali ya kutojua neno la Mungu. Na neno la Mungu tungependa lijulikane vizuri, na ndio tunafunza. Washirika wa kanisa hawajui kuwa ni jukumu lao wanapomfuata Yesu Kristo, ni jukumu lao kutii mchungaji ama kuheshimu na kupenda mchungaji. Ni jukumu, kama vile kuomba ni jukumu lako, kama vile kutoa ni jukumu lako, kama vile majukumu mengine. Hali ya kutii na kumpenda mchungaji wako, hiyo inatokana, ni jukumu yako. Na ni vizuri uweze kujua kuna baraka zinazoweza kupatikana kwa ajili ya kutokuwa na hiyo.
Sababu nyingine ya wachungaji kutoheshimiwa ni kwa sababu washirika wengi hufurahi kumralua mchungaji wao tu. Na Mungu atusaidie tusiwe tuna wao hapa. Wale furaha yao inatokana na wakati wanamralua mchungaji wao. Na kama wewe uko hapa hauhukumiwi, bali baada ya somo hili ingekuwa nzuri kama ungetubu hizo dhambi za kumralua mchungaji. Unajua kuna watu furaha yao inatokana na kuzungumza tu, kuralua. Hey, alifanya, akafanya hii, alifanya hii. Niliona akifanya hii. Na wengine wanawaza ndani yao mambaya kuhusu wachungaji, lakini hawana ile ujasiri ya kuralua kwa kutoa kwa mdomo. Lakini ukiangalia nia zao, na nia zao zinaonekana kwa vile ambavyo wanavyofanya mambo, utaona hawawazi mema kwa ajili ya wachungaji wao. Kuna kanisa moja la rafiki yangu, mahali ambapo mzee mmoja alikuwa ana insight wale wengine. Anawaambia, "Hey, huyu mchungaji alikuja hapa juzi, hakuwa na gari, sasa ako na gari. Alikuja akikaa kanyumba kadogo, sasa anakaa kanyumba kubwa kuliko mimi, na mimi ninaenda kazi na ajiriwa." Yaani hata haoni ya mchungaji ni kazi. Yaani kulalua na kuongea mambo mengi ambao haujui ama haifai. Mungu atusaidie sana, kwa sababu unaweza kujipatia laana kwa kulalua wachungaji. Na wakati mtu ambaye anakuja kwako kurarua mchungaji katika mazungumzo, ni vizuri uweze wewe mwenyewe kukata hiyo mazungumzo kabla haijaingia ndani yako. Katika somo moja, sijui kama ni Jumapili hili ama ni lile lingine, nafikiri ni lile lingine kwa sababu hili siku yako, mchungaji Pita alikuwa anazungumzia kuhusu ile hali ya uchungu, ile uchungu wa moyo. Na neno la Mungu katika Waibrania likasema usikubali hiyo mizizi ya uchungu iweze kutembea kati ya watu, kwa sababu itaharibu watu. Hiyo hali ya uchungu ikiwa na mtu mmoja, hiyo roho inasabaa kwa njia haraka sana. Na inatokana na wale ambao huduma yao ni kuralua wachungaji. Inatembea, unakuta imekuwa nyingi sana. Na itakuwaje tukiheshimu, kama tutaheshimu wachungaji, kama wewe utaheshimu mchungaji wako, itakuwaje? Jambo la kwanza, itabidi kutubu kwa kutowaheshimu. Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, ukubali dhambi zako. Kwa sababu za kuketi na kutarajia mchungaji wako atafanya kazi zote huku wewe ukinugunika. Hiyo pia, hivyo ndivyo itakapokuwa. Itabidi utubu, itabidi uambie Mungu akusamehe. Kuna dhambi ya kuketi tu na kuangalia. Yaani wewe haujashikana na kanisa kwa njia ambayo una jukumu lolote kwa huyo mchungaji. Wewe unakaa tu unamwangalia, ni kama unamfanyia marking, unamwangalia, unasahihisha, unaona makosa, unaona vile hajafanya, na labda unanugunika wakati hajafanya vizuri. La, hiyo ni dhambi ambaye utahitaji kutubu. Tunafanya hivyo kufanya kazi kwa bidii zote. Wakati tunawatii, wakati tunaheshimu, tunawafanya wafanye kazi kwa bidii yote, wajitolee zaidi. Unajua kuna watu kwa kati unaweza vuja wachungaji mikono, uwachufuje mikono, hata bidii wakoze ya kujitolea. Kanisa itaanza kupokea baraka kuzidi hapo mbeleni, wakati ambapo tutaanza kuishi kwa heshima na upendo kwa wachungaji tulio nao. Kanisa inaanza tu kupanuka kwa sababu kuna baraka zinazotokana na hiyo hali. Na ndio ningewasihi katika jina la Yesu Kristo, mkaweza kuwatii na kuwaheshimu wachungaji ambao Mungu amewapa. Na jinsi ya kumheshimu mchungaji wako, kwa njia gani? Nitaongea tu njia fupi sana kama nne hivi. Moja ni kuwasaidia. Hiyo ni njia moja ya kumheshimu mchungaji wako, wakati unamsaidia. Wachungaji wote wanafaa kuheshimiwa. Na neno la Mungu linasema hivyo. Ukiangalia hilo neno ambalo, lakini kuna wale ambao pia Biblia inasema wazee walio
uongozini waheshimiwe. Ila inasema wanaotia bidii katika kuhubiri na kufundisha. Sasa ukiwasaidia ili waweze kufanya haya mambo vizuri, utakuwa tayari umeheshimu, umeonyesha heshima kwa mchungaji. Kama kuna jambo lolote unaweza fanya mchungaji wako aweze kuwa na uweze kumsaidia kufanya mwito wake na jambo ambalo Mungu amemuita, utakuwa tayari umefaidi mwili wa Kristo, utakuwa umefaidia wewe mwenyewe. Na Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17-18, neno la Mungu linasema wazee wa kanisa wanaongoza shughuli za kanisa vema, wanastahili heshima mara mbili, hasa wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha. Sasa hiyo ni njia moja ya kusaidia mchungaji kwa kumpa heshima. Na neno la Mungu linasema mara mbili, sio. Nilianza kwa kusema ni jukumu la kila Mkristo kumheshimu mtu, kila Mkristo mwingine. Lakini tunapoingia katika hali ya Mkristo ama mshirika na mchungaji, neno la Mungu linaongea kuhusu heshima mara mbili ama wanadufu. Haswa kwa sababu ya vile wanavyojitolea katika kuhubiri na kufundisha. Inabidi waheshimiwe. Maana maandiko husema, hii ni mstari wa 18. Ng'ombe apulapo nafaka usimfunge kinywa, na tena mfanyakazi anastahili mshahara wake. Sasa tunapoongea kusaidia, kuhusu kumsaidia, hapa tunaongea kuhusu wewe mwenyewe kuwa mwaminifu katika kutoa zaka zako, sadaka ya upendo na kama hiyo ya kumtembelea mchungaji ambaye itaweza kumsaidia kupata kitu cha kutumia na kuishi maisha ambaye ni mazuri kama watu wale wengine. Hiyo ni njia moja ya kusaidia mchungaji wakati unakuwa mwaminifu. Na sitaingia katika hali ya kutoa kwa sababu katika hii mtiririko wa somo la ujirani mwema, mchungaji Phyllis alitumia Sunday biri zikifuatana kuongea kuhusu hiyo. Kwa hivyo hiyo hatujasahau. Na hiyo sina akaingia ndani zaidi. Lakini tunapotoa zaka zetu, tunapotoa sadaka zetu, hiyo inakuwa ni njia moja ya kumsaidia mchungaji, kwa sababu sisi kama kanisa hutoa msaada wa wachungaji katika ile fungu la 10 ama ile zaka ambayo wewe unatoa. Kwa hivyo usipotoa zaka yako ni kuonyesha wewe haumsaidii mchungaji, haumwezeshi kufanya kazi yake, haumheshimu wakati hautoi zaka yako. Wakati unaenda mwezi wa kwanza bila kutoa, unajua hiyo kutotoa kwako ni kusema kwamba huyo mchungaji naye hana ile msaada wake. Unapoenda mwezi wa pili tena bila kutoa zaka zako, unasema kwamba huyo mchungaji aende miezi miwili bila support yake. Wakati unaangalia rekodi yako kama unaiweka, ama kama unaongea na Josea na kusaidia unaiona, na unaona vile iko na pengo nyingi, unatakiwa unapoisoma unaisoma ukitubu, ukijua kwamba miezi hiyo yote iliyo na pengo, kuna pengo katika msaada wa mchungaji. Na hakuna mahali kwingine ambapo Biblia inaongea kuhusu mchungaji kuweza kupata msaada wake ila tu kutoka kwa hiyo support unayotoa. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 14 inasema hivi: vivyo hivyo Bwana aliagiza kwamba wale wanaohubiri injili watapata chakula chao kutokana na injili. Hiyo ni neno la Mungu, na hili ni kanisa kama hili, wale wanalohubiri injili watapata msaada wao ama chakula chao kutokana na hiyo injili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wewe usipo mbariki mchungaji katika mali ulizo nazo, usipo mbariki mchungaji katika mali ulizo nazo, ni kusema kwamba wewe utakuwa tayari unamnyima msaada wake ule ambao anahitaji. Itaonyesha na Wagalatia 6 mstari wa 6 inasema basi
mwanafunzi na ashirikishe mwalimu wake vitu vyote vilivyo vyema. Hiyo ni neno la Mungu. Kushirikisha mwalimu wake mambo yote yaliyo mema. Na mimi nafurahia wakati nasema mambo yote yaliyo mema, kwa sababu katika maisha ya mchungaji kuna ile hali ya kushirikisha wachungaji na mambo yasiyo mema. Kwa hivyo hiyo iko sana na ni nyingi. Wakati tunawashirikisha, nikiwa mgonjwa, mchungaji, mimi ni mgonjwa. Nikiwa na nimepigwa vita, nimepigwa vita. Nikiwa natafuta kazi, yani hiyo ni inakuwaga ni kawaida ya mshirika kumshirikisha mchungaji wake. Na hiyo inafaa. Na hata tungependa mtushirikishe zaidi katika matatizo mlio nayo katika maisha. Lakini pia neno la Mungu linasema kama tunawafunza neno, basi mtushirikishe sisi walimu wenu katika vitu vyote ambavyo ni vyema. Wakati unapata kuongezewa mshahara, washa hiyo kuongezewa mshahara kuwe na effect kwangu mimi kama mwalimu wako. Wakati unabarikiwa kwa njia moja ama nyingine mahali ulikuwa umewekeza na unapata ka bonus ama kitu fulani, washa hiyo pia, hiyo furaha yako na hiyo baraka yako iwe inateremka inamfikia mchungaji Pita. Iwe inateremka inamfikia mchungaji Joyce na wale wengine. Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri uweze kuwashirikisha kwa mambo ambayo inastahili, yale ambayo ni mema. Hapo wa Korintho wa kwanza 9 Paulo anavyosema vivyo hivyo Bwana aliagiza kwamba wale wanaohubiri injili watapata chakula chao kutokana na hiyo injili. Na mchungaji Pita amesema hivyo hapa mara nyingi. Amesema mimi navaa injili, mimi nakula injili, mimi, na hiyo ndivyo inavyotakikana. Igawaje Paulo kwingine anatuhimiza tuweze kujenga zile hema, tuwe na kitu, na hiyo pia ni maandiko. Kanuni ya Biblia haswa, sio mtu ategemee hema ili aweze kuishi ama kupeleka injili. Ni aweze kutegemea support ama kusaidiwa na wale watu ambao anafundisha ama anahubiria, ili aishi vizuri kwa njia ambayo italeta utukufu na sifa kwa injili. Na wakati ambapo hatufanyi hivyo, basi tunaibisha injili. Kusema kweli, na mimi nimesema hivi mbeleni na wacha nirudie tena, mimi sikutaka kuwa mchungaji. Ni vile tu Mungu alinipiga mweleka kwa njia ambayo sielewi kabisa. Mimi sikutaka. Mimi nilitaka tu niwe nikihubiri nikiwa huko, naenda mashuleni nahubiri narudi. Naenda kwingine kwa crusade, unaniita kwako nahubiri, mimi narudi kwangu. Lakini hiyo mizigo na majukumu hiyo sikutaka. Kwa nini? Kwa sababu wale wachungaji wote niliokuwa nimekutana na wao walikuwa maskini, fukara, waliokuwa wanaibisha injili kwa maisha yao. Kiatu chao chote ilikuwa inacheka hivi. Sikukutana na mchungaji akiwa na kiatu mpya. Katika hizo siku za zamani za ujana wangu, sikukutana na mchungaji ambaye kiatu haija inama namna hii mpaka unashindwa anatembea, ina affect njia yake ya kutembea. Na mimi sikuwa nimekutana na mchungaji anayevaa suti inayemtosha. Nilikuwa nakutana na wachungaji ambao wanafaa suti zile ambazo ni kubwa kuliko, kwa sababu zilikuwa zimetoka Amerika zikiwa za wale wahubiri wakubwa wa Amerika, akapewa kwa sababu hawezi pata yake. Sasa mimi nilikuwa nachukia hiyo kazi, sikutaka hiyo huduma sana. Lakini Mungu ana njia zake za kukushika koo na kukuigiza katika kazi yake. Lakini ni kwa nini nilikuwa na hiyo mawazo? Ni kwa sababu ya vile nilikuwa nimeona maisha ya wachungaji ambao hawakuheshimisha injili. Lakini miaka tunayoishi sasa, kwa kweli tumeona hiyo imebadilika. Watu wamefunzwa, na ndio tunawafunza nyinyi pia, ndio muweze kuishi kwa njia ambaye inaweza heshimisha injili katika maisha ya wachungaji. Ukiangalia hiyo picha, hiyo buzi ni yangu. Hiyo ni buzi yangu. Na hapo ninapewa hiyo buzi na huyo mchungaji ambaye unaona ameketi hapo. Anaitwa Pastor Boniface Mudhugu. Na hao wengine unaona pembeni, picha haijatokea mzuri, ni mke wake na watoto wake.
hawa ndio wanatokea wanakuja wameniletea buzi wakiwa wamefurahi wote katika hii safari ya wiki iliyopita. Na hiyo ni buzi moja. Kuna buzi zingine ambazo nilipewa. Kuna zingine. Kuna ingine ukiangalia wachungaji familia ya overseer wote wako hapo wana furaha, wote wanashika buzi wananiletea. Nafikiri nitatafuta nafasi ya kuonyesha picha nzuri kuliko hizi. Mahali ambapo utaona uso wa wenye kupeana furaha. Furaha ambao wanayo. Na walipokuwa wakifanya hii, walikuwa anasema, sisi tunajua kuna baraka zetu ambazo zinatokana na vile tutaishi na askofu wetu. Wote walikuwa nasema tunakuja kupokea hizo baraka. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kutimiza Wagalatia 6 mstari wa 6. Mimi huwa mwalimu wao. Hata mama mmoja alikuja akaleta maziwa, akaniletea mpaka uji, akasema, ile mahubiri ulinifundisha kwa Inoro na neno la Mungu linasema nishirikiane mambo mema. Hiyo ndio ananiletea uji na maziwa huko Nyandarua huko, kwa sababu alinisikia Friday ile nyingine nikihubiri asubuhi, na yeye sio wa GOA. Hapo nataka tuelewe vizuri. Na ndio mimi nataka watu wa GOA tusiachwe na baraka ambazo watu wengine wako nazo. Mama anatoa maziwa kwa nyumba, analete uji, anakuja kuniletea kanisani ya Mkungi akisema, nilisikia bishop atakuwa hapa, nikakumbuka vile ulinibariki asubuhi Ijumaa fulani kwa Inoro, na neno la Mungu linasema mtu ahushirikiane yale mema na wale ambao wanamfunza neno. Je, kama mama kama huyo atajitolea hivyo na sio wajioe, je na wewe katika maisha yako na washugaji wale wengine unatakiwa kujitolea kiasi gani? Tazama kanisa moja kule Kinangopu. Watu wanakuja na kila mtu alionayo. Hizo ni chondo za wamama. Zimejaa viazi, carrot, boga, sukuma wiki, vitu zile za afya, zile ambavyo mchungaji anatakiwa kutumia, vitu za afya. Zile ambaye ni zimetayarishwa vizuri kwa shaba. Kwa nini? Kwa sababu wanaelewa baraka zinaotokana na kuishi vizuri na mchungaji wako na kushirikiana naye mambo mema. Ukiangalia hiyo jamii, hiyo ndio jamii ile nilikuwa nawaambia ya mchungaji Boniface. Paka ule mtoto mdogo wote mke wake na yeye amka mchungaji wanasema, sisi Boniface anasema, mimi nimebarikiwa sana na hawa washirika wangu. Wananitembeleaga kila Saturday ya mwisho ya mwezi, wanakuja na mayai, wanakuja na kuku, wanakuja wananibariki na kile mtu wako nacho, na mimi pia sitaki hizo baraka ziishie kwangu. Ndio tumekuja na jamii, ndio na sisi tu connect na anointing ya askofu tupokee baraka zetu. Hallelujah. Na mimi nataka munielewe. Mimi nataka ni munielewe, siongei kwamba munisupport mimi. Mimi nimejitoshelesha. Na sio kusema kwamba ule mtu ambaye amejitoshelesha asiwe supported. Lakini ninasema hivyo ndio usiweke ile ukuta ile inaletagwa na shetani wakati mafunzo yako unasema askofu akimaliza ataniitisha sadaka. Sitita kuitisha. Lakini mimi nataka ukobolewe katika hiyo fikra ya kutoishi vizuri na wachungaji. Mimi ni mchungaji wako na nina haki ya kula kile ambacho unanipa. Niko na hiyo haki. Lakini sikufunzi ili niweze kupata hicho ambacho unacho. Hiyo ni mahubiri mbaya ya shetani na ukujaga kwa fikra ya watu wa Mungu. Na ndio unaona hii somo haifundishwi. Kwa sababu hakuna mshirika anataka afundishe, na wewe ukae pale uanze kusema sasa hakukula jana ama hakukula breakfast. Sasa ataniambia nini baada ya hiyo? Na ndio mimi nasugumza kwa sababu nataka ukoborewe kutoka katika hiyo hali. Mimi nimekuwa na wiki, na ni vizuri muongee na huyu Theophilus. Mumuulize experience yako ya makanisa ya GOA Kinangopi iko namna gani. Utashangaa kuona watu ambao ni maskini wa mali lakini ni matajiri wa kiroho.
Watu ambao hawana, lakini unasikia mtu anaenda kwa mchungaji, anaenda tu kule, anaenda na kamaziwa ama kayai moja, kwa sababu anaamini huyo mchungaji anataka, anahitaji kusaidiwa na kusimama naye. Na nikiwasihi mlee jamii zenu, kwa sababu mlee jamii zenu kwa vile ambazo zitaweza kujua mpa hadi watoto. Hata wakati unaenda kutembea kwa mchungaji, enda mkiwa jamii yote, ndio watoto waweze, wakati mnatembea jiani, neno la Mungu linasema wakiuliza maswali wajibu, waambie tunaenda kwa mchungaji kufanya nini, kwa sababu neno la Mungu linasema tuwashirikishe watu wote kwa mambo mema. Yaani kila mtu awe sehemu moja kwa ile nyingine. Huyu mtoto mdogo huyu unaona hapa akiniangalia sana, yeye alikuja na bahasha yake yeye mwenyewe, kwa sababu anasema hata yeye anataka kuwa katika hiyo hali ya kulitii neno na kuconnect na mafuta inayotokana na uchungaji. Na ni vizuri watoto wetu waweze kujua hivyo. Naongea kuhusu njia ambazo tunaweza kuheshimu na kuishi vizuri na wachungaji wetu. Nimeongea ya kwanza kuwasaidia. Ya pili ni kuwatetea. Ni wajibu wa washirika wa kanisa, bali na kutoa kwa ajili ya wachungaji, kuwatetea na kuwakinga kutokana na mareksada katika jamii. Mareksada tutawaona hapa ni akina nani hivi karibuni. Watu kama Yusufu, Musa, Daudi, Yeremia walikosolewa hadharani, na watu waliwapiga, wakawapinga, wakawakosoa. Lakini wewe ni jukumu lako kukinga mchungaji wako. Mkinge mchungaji wako kutokana na watetesi ama watesi, wawe wa damu au nguvu za giza. Kwa sababu kuna vita ambazo wapigwa wachungaji wanapigwa kutokana na nguvu za giza. Na kuna zingine zinatokana na watu. Wale ambao tulisema kazi yao na huduma ni kurarua wachungaji. Wewe kama utakuwa mshirika mzuri na unataka kubarikiwa, ni vizuri uwe na ile huduma ya kumtetea mchungaji wako. Tazama Alexander hapo katika Timotheo 2 wa pili 4 mstari wa 14 hadi 17. Alexander mfua chuma alinitendea ubaya mkubwa. Mungu atamlipa kwa yale aliyonitendea. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Aliye na mafuta, mtu anayeombea watu wanafufuka, hii ndio maneno yake kwa Alexander. Kwamba Mungu anajua ni Alexander mgani. Ni ule mfua chuma. Si Alexander wote wabaya. Ule mfua chuma alinitendea ubaya, na sio ubaya mdogo, ni ubaya mkubwa. Naye Mungu atamlipa kwa yale aliyonitendea. Sasa mtumishi wa Mungu akinena hivyo, jameni, hata uwe umelala kesha, hata uwe unasugumza kwa lugha, hata uwe umefanya yale mengine yote, utakutana na mambo ambayo sio mazuri. Kwa sababu Mungu hafiakiwi. Kila mtu anavuna kile anachopanda. Na ndiposa mtumishi wa Mungu anaongea haya maneno. Wewe pia ujihadhari naye, kwa sababu alinipinga vikali ujumbe wetu. Sikia vile mtumishi Paul anaambia washirika, mjihadhari na hao Alexander, kwa sababu wananipinga, wanapiga ujumbe wangu mbele za watu. Mstari wa 16 unasema, nilipojitetea mara ya kwanza, hakuna hata mtu, hata mmoja aliyekuwa upande wangu. Kila mmoja alinikimbia. Kila mmoja alinikimbia. Hakuna hata mmoja alikuwa kwa upande wangu. Hapo ndipo wachungaji hujikuta mara nyingine. Mahali ambapo watu wote wamewatoroka, wamewakimbia, hakuna hata mmoja ako upande wake. Wakati wimbi linaendelea kuenea katika kanisa na mjini ya mambo ambayo wametenda ama hawajatenda, unakuta hakuna mtu anayemtetea, kwa sababu Alexander ndio wengi. Watu wanatoroka. Naye mtumishi wa Mungu anasema hivi, naomba wasihesabiwe hatia ya jambo hilo. Hapo mtumishi anakuwa na neema kidogo. Sio kama pale mbele. Hapa neema inaanza kushuka. Anasema Mungu usiwahesabie hiyo hatia, hiyo hai. Lakini Bwana alisimama nami.
akanitia nguvu kutangaza habari njema kwa ukamilifu ili watu wote wa mataifa wapate kusikia. Na niliokolewa kutoka katika kinywa cha simba. Bona ukumbali wewe kuwa ndio kinywa cha simba? Bona ukubali kuwa wewe ndio Alexander? Mungu atusaidie katika jukumu la pili la kuwatetea watumishi wa Mungu. Unaposikia watu wanaponena maneno kule kwa sababu labda shetani ameingia ndani yao na wanataka kuharibu kanisa, usiwe wa kwanza kuingia katika hata mimi niliona, hata alisema. Wewe kuwa ni mtu wa kutetea watumishi wa Mungu. Njia ya tatu ya kusimama na kuheshimu mchungaji ni kuwatabua. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 12 inasema, sasa tunawaomba ndugu wapendwa, muwaheshimu wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu, ambao wana mamlaka juu yenu katika Bwana na ambao wanawaonya. Hiyo ni jambo ambalo litakuletea baraka, kuwatabua wachungaji, watu ambao wako juu yenu, kuwaheshimu wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu. Na hapa si wachungaji peke yake, kuna watu wengine, hata viongozi ambao ni wa shirika za nyumbani. Kuna watu hawalali, wanafikiria vile mtafaidika, mtakutana aje, tutaomba namna, tutahubiri namna gani. Wanamtumia muda wao na wakijitolea kujisumbua kwa njia nyingi kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Na ni vizuri kuwatabua watu kama hawa. Njia ya nne ni kuwapenda. Penda mchungaji wako. Wapendeni vyema, na tumesoma juu ya kupenda vyema hapa katika ujirani mwema. Wapendeni vyema kwa nia safi, bali sio kwa ila kwa nia zilizofichika. Na mimi nilifundisha kuhusu nia. Nia ni ya muhimu katika upendo. Ni nia gani? Ni msukumo gani unaopenda nao? Nini inakusukuma kupenda? Ni kwa ajili mtu atakupea kitu? Ni kwa sababu mtu atakutembelea? Lakini unastahili kumpenda mchungaji wako kwa sababu ni Biblia. Awe anakuja kwako, awe haji kwako, inawapasa waje na makuhudumie kwa njia ambayo Mungu amewasaidia. Lakini mapenzi yetu haipimwi na yale wanaotufanyia. Inapimwa na mwito walio nao na kazi wanaoifanya. Waibrania 13 mstari wa 17 inasema, watiini viongozi wenu na kufanya wanavyowaagiza. Hiyo ni njia ya kuonyesha upendo, kutii na kufanya vile wanavyowaagiza. Mara nyingine utakuta mshirika vizuri anaelewa, anahimizwa ajiunge na ushirika. Na anaambiwa hivyo mara nyingi, na anahimizwa kwa njia nyingi. Hapa mbele mchungaji anasimama, anatumia maneno yote ya kumuhimiza kuingia kwa ushirika kwa faida yake mwenyewe. Iwe ni ushirika wa mtandao, iwe ni ushirika hizi zingine, iwe unasikia anahimizwa zaidi, lakini hasikii. Watiini viongozi wenu na kufanya wanavyowaagiza. Wao wanashunga roho zenu. Sikia hiyo. Wanashunga roho zenu. Ile mambo unasikia mchungaji akikwambia ni kwa sababu anashunga roho yako. Hatuwezi kusimama na kutangaza hadharani jinsi tunavyowaombea. Hatuwezi kusimama na kutangaza jinsi vile saa zingine tunakosa ile appetite tukifikiria kuhusu burden yako ama jambo ambalo umeshare na sisi. Hatuwezi kutangaza kila wakati vile ambavyo tunasubuka paka la saa zingine labda hatulali vizuri tukifikiria vile unaweza faidika, ama tukijitayarisha tukiomba Mungu tusikie kutoka mbinguni ndio ubarikiwe. Hatuwezi kutangaza hadharani kila wakati ndio tujulikane vile tunafanya. Lakini wachungaji wanasubuka ili wachunge roho zenu, kama neno la Mungu linasema, kama watu ambao watatoa ripoti ya huduma yao. Sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu. Watini kusudi wafanya kazi yao kwa furaha, na wala si kwa mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu. Sijui kama tunapata neno la Mungu. Wakati ambapo
mchungaji anafanya kazi akiwa na mzigo. Na mzigo mwingine ni mzigo umemwekelea. Kwa sababu ya jambo ambalo haukufanya ama haukusikia ama haukutenda. Haina faida kwako. Lakini wakati anafanya huduma bila hiyo mzigo, kwa sababu umefanya kazi yake na huduma yake iwe rahisi kwa njia ya kutenda yale ambayo amekufundisha na kuwapenda, wewe ndio unabarikiwa zaidi. Na kanisa litakuwa haraka sana kama tutaweza kufanya haya mambo kwa njia inayofaa. Wathesalonike 5 mstari wa 13. Wapeni heshima kubwa na kuwapenda kwa ajili ya kazi yao. Na mimi narudia hapo tena, ni kwa ajili ya kazi yao. Sio kwa sababu ya degree, sio kwa sababu ya umri, sio kwa sababu ya mali walionao, lakini ni kwa sababu ya kazi yao. Kwa ajili ya kazi yao. Na muishi na wao kwa amani kati yenu. Amani itakuja kwa njia gani? Kwa njia ya kufanya yale yote ambayo tunayozungumzia siku ya leo. Na Mungu, kuna baraka zinazotokana na washirika kuishi jinsi inavyotakikana na watumishi wao. Jitoleeni kwa ukarimu sana kwa mchungaji wako aliyejitolea kwako kwa ukarimu. Amejitolea kwako kwa ukarimu, na wewe pia jitolee kwa huo huo ukarimu kwa mchungaji wako. Kama itabidi umtembelee, kama itabidi umpigie simu, kama ukarimu kwako, ukarimu ni tofauti. Kuna mtu ambaye ni mchoyo sana kwa muda. Hawezi pata muda wa kumtembelea mchungaji. Hawezi pata muda. Kuna mwingine ni mchoyo kwa mali. Hawezi toa chochote kwa ajili ya kutembelea mchungaji. Sasa kwa njia yoyote ile, wewe jichunguze. Kwa sababu mimi ningependa kanisa libadilike na kila mshirika abadilishe mawazo yake kuanzia siku ya leo, ili baraka zile ambazo zinakuja kwa jinsi ambavyo tunaishi na wachungaji ziweze kupatikana. Wa Filipi 1 mstari wa 7 na 8. Ninajisikia hivi kwa sababu nawathamini sana moyoni mwangu. Hiyo ndio moyo ya wachungaji, kuwathamini kwa moyo yao yote. Huyu ni Paulo anaandika. Kwa maana tumeshiriki pamoja neema ya Mungu, wakati nikiwa kifungoni na wakati nikitetea na kuidhibitisha injili. Mungu ni shahidi wangu kwamba natamani mno kuwa pamoja nanyi, na kwamba upendo nilio nao kwenu ni upendo wa Kristo. Sasa hiyo ni maneno ya mchungaji Paul, apostle. Anaongea kuhusu mioyo ambao wachungaji tunakuanga nayo. Hata saa zingine mchungaji akiwa nje ya kanisa, bado moyo wake huko kule kanisani. Ukienda nje siku mbili tatu, ukiwa kwingine, bado unafikiria kwa sababu vile hiyo kanisa itakuwa nzuri. Wakati tunawaangalia hivi, na unaona mtu anasubuka na mambo ya shule, mambo ya nyumba, mambo ya hii na ile nyingine. Saa zingine tunabeba huo mzigo kama ni wetu, na ni kwa sababu ya mwito ambayo Mungu ametuita na kutushikanisha na nyinyi. Kwa hivyo ni vizuri pia nyinyi mjitolee kwa ukarimu sana kwa kwa mchungaji wako aliyejitolea kwako kwa ukarimu. Hiyo ni jambo la muhimu sana sana. Tuongee kuhusu ujumbe wetu ni maradufu leo. Tunaongea kuhusu kuheshimu mchungaji, na mara ya pili, upande wa pili, maombi. Njia moja ya kusimama na mchungaji wako ni maombi. Na ni ya muhimu Mkristo yote anayenisikiliza siku ya leo aweze kujua ako na jukumu ya kumwombea mchungaji wake. Na ndio inafaa sana mtu kuchagua kanisa ambalo anasikia anatoshereka na amekubali hawa wachungaji kuwa watu ambao wana mamlaka ya kiroho juu ya maisha yao. Kwa sababu hautaweza kuwaombea kama moyoni mwako haujawakubali. Kama moyoni mwako haujawakubali kwamba wako na mamlaka ya kubadilisha maisha yako, itakuwa ngumu kuwaombea. Na wewe utakosa faida na wao watakosa faida. Kwa sababu kuombea mchungaji ni jambo la muhimu sana. Mimi sitaki kuwatia majaribuni, lakini nasikia kama nitawauliza ni wangapi wanaombeaga mchungaji wao. Wacha iwe ile swali ambayo sio lazima ujibu. Ile wewe mwenyewe ujijibu. Yaani unaombea, unaenda kwa magoti
unataja mchungaji, unanitaja mimi, unataja Peter, unataja Reverend Joyce, unataja Pastor Joyce, unataja wale wengine wote walio kwa hili kanisa, unawataja majina na kwa majina, ukililia Mungu kwa ajili ya maisha yao. Kama hujakuwa ukifanya hivyo, na mimi na hisi moyoni mwangu 99% hawajafanya hivyo. Hata vile mmeangalia chini wakati nimeuliza hiyo swali, hiyo yenyewe inajibu. Lakini mmesamehewa kabla hamjaomba msamaha. Lakini kutoka siku ya leo, wakati ambapo mmejua, mwanze kwenda kwa magoti kwa ajili ya wachungaji wenu. Unamuombea alidwe kutokana na hatari ambazo wanakutana nazo. Unamuombea asikie mambo ya biguni anapojitayarisha kwa ajili yako. Unamuombea na yeye afaidike katika maisha hii, kwa sababu akifaidika, kanisa limefaidika na wewe umefaidika. Watu wakati wanaongea kuhusu ule mchungaji wa lile kanisa, wakiongea kwa njia ya faida vile amefaidika, neno la Mungu linatukuzwa, wewe unainuka na kanisa linainuka. Lakini wakati wanaongea kuhusu vile amefilisika, vile ambaye guo yake ni ile ile, kiatu yake ni ile ile, kama hiyo ndio mambo ile watu wataongea, basi ni kuonyesha wewe pamoja na kanisa na mchungaji mnachuzwa chini, na hakuna sifa yoyote inayokuja. So ombeni. Paulo akasema hivi katika Waefeso 6 mstari wa 18, ombeni wakati wote katika roho, katika sala zote na maombi. Kwa hivyo muwe macho na siku zote endeleeni kuombea watu wote wa Mungu. Hiyo ni jukumu la kuombea watu wote. Tunalo jukumu kuu la kuombeana, lakini kuombea wachungaji ni zaidi ya kuombea wale wengine. Warumi 15 mstari wa 30, ndugu zangu, na wasihi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ajili ya upendo uletwao na Roho, muwe pamoja nami mkiniombea kwa Mungu. Sikiliza apostoli ambaye Mungu anatumia kutenda mambo makuu. Sikiliza apostoli ambaye Mungu anatumia kufufua wafu, lakini bado anahitaji maombi. Na hiyo ni kuonyesha umuhimu vile wachungaji wanahitaji maombi. Muombe, muwe pamoja na wao, huduma yao iwe wewe una sehemu katika hiyo huduma yao. Wakati mchungaji anasimama hapa anahubiri vizuri ama anafundisha, na wewe umeomba, pia wewe unafurahia, unasikia kwamba wewe una sehemu katika hiyo mahubiri. Wakati anaenda huko nje anafanya huduma mahali fulani, watu wanabarikiwa, wanaanza kusema hiyo kanisa yenu iko na mchungaji ambaye amebarikiwa. Hiyo wewe unasikia ni kwa sababu umehusika katika hiyo huduma. Sikilizeni niwaambie, kama mtasimama na wachungaji kwa maombi, hata nyinyi mtaanza kuona tofauti. Hata nyinyi mtaanza kuona baraka za aina nyingine wakati mnasimama na wao. Wakati unaamka asubuhi kwa wale wanaosoma CBL na unaomba hizo dakika 10, ongezea 2 au 3 uombee mchungaji. Umuombee Mungu ambariki, Mungu amlide katika kutokana na maadui ambao wapo. Mungu amfungulie milango. Kwa sababu mchungaji ni mtu kama wewe, ako na zile mambo ambazo wewe unakutana nao. Kwa hivyo nawasihi hali ya kuombea mchungaji. Paulo anasihi asaidiwe na kundi la Wakristo kwa maombi. Nayo hiyo ndio ninasihi, muweze kusimama pamoja na watumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya maombi. Wakorintho wa 2 1 mstari wa 11, ninyi pia mtusaidie kwa maombi. Sikiliza vile mtume anasema, nyinyi akiongea na kanisa, na hii ndio ujumbe wenu. Nyinyi pia mtusaidie kwa maombi ili wengi wamshukuru Mungu kwa niamba yetu kwa ajili ya baraka tulizopokea kama majibu ya maombi ya wengi. Imagine sasa, hii kanisa imejaa asubuhi ya leo, na mimi ni mmoja, na mimi na hudumu. Imagine kama nyinyi wote ambao ni wengi, kila mtu aliniombea leo. Hebu imagine. Ingekuwaje? Na hivyo hapo ndipo tungependa kufika.
mahali ambapo hata wakati najiandaa, wakati mchungaji anakuja hapa kuhudumu, hata kama sio Sunday, anajua mimi siko peke yangu. Kuna watu wako nyuma yangu. Kuna watu wananiombea. Kuna watu wanasimama pamoja na mimi. Wachungaji wanahitaji maombi. Wachungaji wanahitaji maombi. Na maombi ni yako wewe mwenyewe. Mbona wachungaji wanahitaji maombi? Ni kwa nini wanahitaji maombi? Kwa sababu kazi ya uovu ni kuharibu kazi ya Kristo. Na kama itawezekana iharibiwe kupitia mchungaji, basi itakuwa njia rahisi ya kuharibu. Kwa maana wachungaji ni viongozi wa kanisa. Muovu akiwamaliza kanisa la Kristo litapotea. Kwa hivyo kama unajiuliza ni kwa nini niombee mchungaji, hiyo ndio sababu. Kwa sababu mara tu wakati shetani ataweza kummaliza mchungaji, kanisa linaangamia. Jukumu la uchungaji ni ngumu zaidi, hasa sana ikiwa washirika wa kanisa hawatamuombea mchungaji. Tayari kazi ya mchungaji ni ngumu. Sasa ikiongezewa kwamba washirika hawaombei mchungaji, itakuwa gumu hata zaidi. Kuna utafiti uliofanywa juzi katika ulimwengu mzima kati ya wachungaji, na ilionyesha 80%. Hiyo ni kusema ukihesabu watu 10, wachungaji 10, wanane wao wamewahi kufikiria kuachana na hiyo kazi, na hiyo huduma. 80%. Kulingana na research ya juzi kati kwa wachungaji, wale wote waliulizwa maswali, wanane kati ya 10 siku moja ama nyingine, aidha wamechora barua ya kuresign, ama wameresign kwa kichwa, kwa akili, ama kwa roho zao, ama tayari ni mwili tu unaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu. Kazi ya uchungaji ni ngumu. Hata tuanze kuenda kwa utafiti, hata hii wakati wa corona, ni kanisa gani gapi zimefungwa wakati huu wa corona? Nyingi. Wachungaji wengi wameenda. Wameenda kuvua samaki. Wengine wameenda Kwale wanagonga mawe. Wameachana nayo kwa sababu ni ngumu. Na ndio tunasema hivi, ni vizuri usimame na mchungaji umuombe, kuwe na corona kuwe hakuna. Awe anakaa vizuri, awe anakaa vibaya. Awe ana kitu ama hana. Kwa sababu jukumu, huduma ya uchungaji ni ngumu. Nikitamatisha, wachungaji wanahitaji maombi, hasa wakati wa majukumu yao ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu. Mtume Paulo aliitisha maombi mara nyingi ili apewe ujasiri. Sasa hata kama mchungaji hana shida ya shakura ama mavazi ama nyingine, ujasiri anahitaji. Ukimuombea apate hiyo ujasiri ya kuogea ukweli, ya kusugumza neno. Wachungaji hufurahia sana kujua kuwa washirika wao wako pamoja nao na kushikilia katika maombi. Hakuna jambo linamfurahisha mchungaji kwa njia hiyo. Na ninapomalizia, wacha ni quote huyu mzee ambaye anaitwa Edward M. Bowds. Anasema, wale waliojitolea kwa magoti wakiwaombea wachungaji ni kama vikingi vinavyoshikilia nguvu za umeme. Wao sio umeme, wala hawasababishi umeme kuwepo, bali wanashikilia zile nyaya ambazo kupitisha nguvu kuwafikia watu wengi. Wanahusika katika kutayarisha ya kuhubiri neno la Mungu. Huo ndio ule mfano ambao ningependa kumaliza nao. Zile post vikingi za stima. Sio stima, hizo vikingi sio stima. Lakini ndio zinashikilia stima, ndio ipite na ifike mahali ambapo inatakikana. Wewe sio mchungaji, lakini wewe ni kikingi. Mchungaji ni stima, na wewe ni kikingi. Sasa wewe wakati unashikilia hiyo stima, inafika mahali ambapo na anahubiri neno kwa ujasiri, na mambo inatendeka katika jina la Yesu. Mimi naomba Mungu atusaidie kanisa la Wedani
tuwe washirika ambao wanasimama katika pengo kwa maombi, wanaheshimu na kuwatabua wachungaji wao, hawana aibu ya kuzungumza vizuri ama kujitambulisha mchungaji wao ni nani, hawana aibu ya kutoa mali zao kwa wachungaji. Moyo wangu umefurahia safari ya kinagofu. Mahali popote pale naingia kanisa, unakuta wamama wamejipanga vizuri siku ya kwenda kwa mchungaji, na wanajua na hakuna kitu itawazuia kwenda kutembelea mchungaji. Unakuta wadada wengine na wadugu wamejitolea siku huwa wanakutana kanisani kuombea mchungaji, haswa ule atahubiri sadi, na wamejitolea hivyo. Ukienda kutembelea wachungaji, mchungaji ananiletea mayai, anasema hii ni mayai ya kuku niliyopewa na mshirika, na wewe kula mayai. Yaani unaangalia unaona watu ambao wamejua majukumu yao. Kuanzia leo nawasihi katika jina la Yesu, muheshimu, muwatabue wachungaji wenu. Muwaombe, muishi nao kwa amani, na muishi nao kwa njia ambao inaweza leta baraka katika maisha yenu. Nimesikia wengi wenu mmesimama hapa na mmesema, "Hey, kumbe hapa panakuaga joto hivi." Na umekuja tu labda kutangaza jambo ama kusema kitu. Dakika abaso hata ni moja ama bino sahi, kumbe hapa kuna kuwaga na joto hivi, ni ngumu hivi. Wengine wakitoka pale wanakuja na ujasiri, wakifika hapa wanaanza kutetemeka. Sasa kama mchungaji anasimamanga hapa kila siku, simama na yeye na umuombe. Ebu tusimame na tuanze leo kuombea wachungaji. Sasa hivi fungua kinywa chako, simama, inua mikono yako ukielekeza pande hii, jifunze kutaja majina ya mchungaji mahali ulipo. Na kama hautujui jina, mimi naitwa Munyiri. Huyu anaitwa Joyce Karioki, huyu anaitwa Joyce Munyiri, huyu anaitwa Peter Mwandigwa Muthengi na mke wake hapo. Na wale wengine, aidhaje ako kule nyuma. Tuombe, omba, ombea mchungaji. Ambia Mungu atubariki. Iwe mwanzo. Na kama unashindwa kutii saa hii, sijui utatii aje ukitoka kwenda kule nje. Tii saa hii, ombea mchungaji saa hii, taja jina la mchungaji saa hii. Muombee Mungu ambariki kulingana na vile Mungu anakusaidia sasa hivi. Na ukishaanza hivi kuomba, ningependa uendelee katika hiyo hali katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa majukumu mengi kama Wakristo. Lakini siku ya leo unatuhimiza tuwaheshimu, tuwatii na tuwaombee wachungaji. Naomba kila mtu aliyesikia hili neno siku ya leo atafanya wajibu wake wa kumtii, kumheshimu na kumuombea mchungaji wake katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neema inayotuletea kusamehewa hata wakati ambapo hatujatenda yale ambayo tunastahili kutenda. Ninawabariki washirika wako, nabariki watu wako katika jina la Yesu. Wanapoanza kutenda hii agizo kuu la kusimama pengoni na kuishi vizuri na wachungaji, naomba ukawatubariki na utusamehe katika jina la Yesu. Bwana, badilisha hili kanisa. Fufua maombi ya kuombea washirika na viongozi na wachungaji. Fufua hali ya kutoa mali zetu. Fufua hali ya kuzungumza mema na kuwatetea wale walio mstari wa mbele katika vita. Na wabariki watu wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.